Yesu ekokelia. Hai Yesu ekokelia. Katambanga ngina mateleme. Nice. Ai. Bana ni omoini na numesi ando siando ima. Ni mwana kiuke no takirithu. Kwa kandi sinese kalulu niwe. Likandeni koso. Shut fan. Ki kono geleti lakini kako na uya wa mondo umemwa. Ni mwana ka drink ka sa monza ni kashika. Mwali tonde na tuile ukewa. Vitu yembe kanisi hata. Shut fan. Masuilo netia ya mwendwa. Oya kwa yake wanaku ngite. Nice. Ai, mwenyewe yete tawele yake bana inunga famu ya dimanua. Ikala buchon. Shut fan. Ai, mundo yeko nunge itimba siya kata kwene mundo. Ina nunge jaunye. Wekaneta, chwa, sindi mwesi sinangawa. Shut fan. No yake lungu cha mwithe welondu. Yeah. Yo komiti cha usiana seki siku watu ndumi. Ukila wadho komesiana seki watu nipenzue. Shut fan. Mami vya kathalo ni manieka kuthingila tuloseti na helo. Kinzi. Uso nipe tu na kubalo katekunia. Shut fan. Ni manambaka wenunga leo. Kasi yako nungia solo. Nice. Katumbona witi kila nguwathe mudhuko anki unenge ngolo. Shut fan. Ene sudika uyako kwa nyeke lamo keichaku. Sanzi yako mune lamo siakwa chana na wamba jia munuka yake. Chundia kontilika ni luwa mbesa isu. Onetha natumia nani siakwa. Onetha na atho uye TV nde na matress ti siakwa. Ndio kontilika nia.